Pembe. Hebu tusalamiane kwa hewa. Asanti. Mimi ndio senator wa Viga, Godfrey Osotsi. Na pia senator wa Western. Kwa sababu hapa Kakamega, senator ni Yuda. Bungoma, senator ni Yuda. Trans Nzoia, senator ni you. Sasa senator wa Western ni nani? Niko na mambo mawili. Ya kwanza, baba, while you are away, Ruto alikuja hapa, akatembea Kakamega, akatembea Vihiga, akatembea Bungoma, akatembea Busia. Na akatudanganya miradi ambayo haiko. Na akamwaga pesa. Na mulikula, mulikula, tukakula kabisa. Lakini wananchi bado wako ndani ya? Bado wako ndani ya? Na mubaki hapo. Kwa sababu chama ambayo imesimama imara, kwanza mwaka ambayo ilisajiliwa 2005, paka saa hizi ni ODM. Vyama ingine inakuja, inapingana na ODM, inakufa. 2007, munakumbuka tulipigana na chama inaitwa PNU. PNU iko ama ilikufa. 2013, tukapigana na TNA na URP. Ziko ama zilikufa. 2017, tukapigana na Jubilee. Ati ilikusanya vyama 13. Iko ama ilikufa. Alafu hii ambayo imekuja, Yuda, hii ya Malala, hii inakufa. Kwa sababu wameitisha uchaguzi, hakuna watu wanajitokeza. Kule kwangu Vihiga, ati waliitisha sensitization. Watu 50 peke yake, ndio walikuja. Hawapati wafasi hapa. Hao ni bure. Hao ni bure kabisa. Ya mwisho baba. Sisi tunambia watu wetu waluya. Tafadhali. Tunawaomba chama ambaye inafaa tusimame nayo. Ni chama cha ODM. Watu wengine wanatuuzia hapa vyama ya jikoni. Hata tulikuwa kwa chama moja na mheshimiwa Kamala hapa, Savula, Aseka, Tindi. Na kwa hiyo chama, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza, nikapiga teke mlango, ikavunjika, Savula akatoka nje, Tindi akatoka nje, Aseka akatoka nje, alafu Kamala akafunga mlango na akatupa hiyo kifungu kwa maji. Hiyo chama imeenda. Semeni imeenda. Chama ni ODM. Niwauliza swali. Chama gani ilileta ugatuzi? Chama gani ilileta katiba mpya? Chama gani imeleta usawa? Chama gani inapigana na unjaa? Na hata huko kwetu Vihiga, unajua kila msimo wa njaa iko na jina. Tulikuwa na njaa ilikuwa inaitwa kikombe. Tukakuwa na njaa inaitwa savalara. Tukakuwa na njaa inaitwa kikombe. Saa hizi wananchi wanasema hii njaa ambayo tuko nayo inaitwa ru. Inaitwa ru. Asanteni sana. Haya, nataka nikaribishe nominated senator Catherine Muma. ODM. Baba, karibu sana Kakamega. Na nikiangalia hivi, hata wale watu walikuwa wamepotea moja mbili kidogo, sababu ile pesa Ruto alikuwa ameleta hapa wakati wa election, wote wamerudi nyumbani. Nikichunguza Kenya nzima, nikiongea na wabunge katika bunge Nairobi, wote wanasema wananchi wanataka baba. Wengine ni woga tu, wanaogopa kusema.